tunamshikilia kijana mmoja anaitwa Pascaly Januari Ngamila, ana miaka 21, ni mkazi wa wilaya Kalamba. Huyu tunamshikilia kwa kosa la mauaji. Ni kwamba amemuua baba yake mzazi kwa kumpiga shoka shingoni mara mbili. Huyu aliyeuawa ambaye ni baba mzazi wa huyu kijana anaitwa January Msindo Ngamila. Yeye ana miaka 83. Huko ni kijiji cha Kalepula, wilaya Kalambo, mkoa wetu huu wa Rukwa. Mtuhumiwa alichukua shoka na kumkata baba yake shingoni mara mbili na kusababisha kifo chake. Kamanda Shadrack Masija amesema kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Utakapokamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Chanzo ni mzozo kati ya wawili, kwa maana ya baba na mtoto. Baba alichota maji kisimani kwa akataka ayatumie yeye. Huyo kijana akalazimisha kutumia hayo maji, basi kwenye mzozo huo ndo likaibuka hili. Kijana akakasirika, akachukia, akachukua shoka akamkata baba yake mara mbili shingoni na kusababisha kifo pale pale. Kijana huyo tumemkamata, tuko naye, tunaendelea kuchunguza. Tukikamilisha taratibu zetu za kisheria, atafikishwa mahakamani. Nitoe wito kwanza, wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi. Mbali na matukio haya, mkoa wetu uko salama. Waendelee kutupa taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi.